Mungu uliye juu, jina lako likitajwa anayeyuka kwa hofu. Ulikuwepo, upo na utakuwepo. Wewe ni mkuu sana juu ya wakuu, na wala hufananishwi au kulinganishwa na yeyote au chochote. Matendo yako ni makuu sana na ya ajabu, mengine yanatisha. Uliumba dunia na vyote vilivyomo kwa tamko. Wewe uliyetenganisha usiku na mchana, wewe uliyetenganisha maji na nchi kavu, wewe uliyeumba ndege wa angani na samaki majini, wewe uliyeumba mimea aina ainati na wanyama wote duniani, hakika wewe ni mkuu sana. Sifa zako ni nyingi, ila na kujua kama Mungu wa haki na mtetezi wa wanyonge. Shadrach, Meshach na Abednego walipotiwa kwenye tanuri la moto kutokana na imani yao isiyoyumbishwa kwako. Walikuwa salama na wala hawakupata jeraha lolote la moto, hata baada ya moto huo kuzidishwa mara saba zaidi. Danieli aliyetupwa kwenye tundu la simba kutokana na imani yake kwako hakudhurika, licha ya kuwa katikati ya simba wenye njaa kali. Uliwanasua Wanaisraeli kutoka kwa Farao baada ya kuwa utumwani kwa miaka 400. Hapa uligawanya bahari ya Shamu ikawa nchi kavu, ili mradi Wanaisraeli wapite. Kweli wewe ni Mungu mkuu. Yusufu, baada ya kusalitiwa na kuuzwa utumwani na nduguze, ulimuinua hadi akawa waziri mkuu. Kweli wewe huwatetea wasioweza kujitetea. Ulinajulikana kama Mungu wa upendo na huruma. Licha ya ukaidi wetu kama binadamu, bado unatupenda. Uliwatafuta Adamu na Hawa kwenye bustani la Edeni na kuwavisha, hata baada ya kuvunja kanuni zako, huku watokomeza. Baada ya wanadamu kukuasi na kutenda maovu enzi za Nuhu, ulipendezwa na mienendo ya Nuhu, hivyo kumwokoa na ghadhabu yako na kuendeleza kizazi cha wanadamu. Hata baada ya Sodoma na Gomora kutenda machafu usoni pako, ulipendezwa na Lutu, hivyo kumwepushia ghadhabu yako. Zaidi ya yote, ulimtoa mwanao wa pekee akaja na kutufia msalabani ili tupate wokovu. Kweli Mungu unatupenda. Jinsi ninavyotaja matendo yako, ewe Mungu, ninabaki nimenyenyekea. Ulimpa Hana mwana baada ya kejeli za Penina. Kwa samaki wawili na mikate tano tu, watu 5,000 walikula na kusaza na hata kuacha mabaki. Yona, baada ya kuenda kinyume na kanuni zako, alikuwa salama tumboni mwa samaki kwa siku 3 ili ujumbe wako ufike Nineve. Lazaro, baada ya kuzikwa siku 4, hata akaanza kunuka, bado ulimfufua kutoka kwa wafu. Kwa sifa zako hizo nzuri, ewe Bwana, nitazidi kukufuata. Japokuwa changamoto ni nyingi, wewe ni mwingi wa rehema. Hata nibaki peke yangu, najua siko peke yangu, upo ndani yangu na unaichunga nafsi yangu.